vitu zinakaa mana. Mlamwa. Usikule. Ndio hizi vitu mlamwa. Sasa acha nikwambie kitu moja. Unajua tumekuja tumekuja point. Eh. Na point inaanza kelele mingi. Oh oh. Point ni kutulia ni mistari, sio? Eh. Point ni kutulia. Point ni mistari. Yaani nimeka pale nilikuwa nafikiria at least nitengeneze mbili ngeni ikuwe. Eh. Point. Sio kama sitaweza. Haya, piga. Sawa. Ndio kimaji ni silence kwanza. Unajua wewe zile kwa kitu juu nataka watu wako na akili. Kama ukati zipo kwa kosa yako. Eh, ni akili imeenda holiday. Yes. So unajua kila kitu kina maana kwa hii dunia. Hata kikogoa kikufa bado ataacha pengo. Unajua simu ya president haiwezi isha moto because he is in power.